kati ya mwamuzi hautakiwi kusita. Rusha rakaraka bibi Fatma Yusuf. Ameenda upande wao. Papatu papatu, ile golikipa ametoka. Goli la tatu aliyeingia kipindi cha pili. Rahima Zerega akimpigia kanzu goalkeeper aliyeingia na yeye pia Sumeya Abdul. La tatu kwa timu ya taifa ya Ethiopia. Anza kuona namna ambavyo Rahima Zerega. Yeye alichokifanya hakutumia nguvu ya kutoa mpira katika engo hiyo. Baada ya jezi namba 9 akamchopa ule mpira na kuuachia kambani. Kuandika goli la tatu. Rahima, nilikwambia kwamba mwalimu amefanya mabadiliko ya kiufundi. Inawezekana kabisa yanaanza kutendewa kazi yale ambayo yalikuwa yakitoka. Nafasi nyingine tena ile. Yule yule aloingia kipindi cha pili na kufunga goli la tatu anafunga na la nne. Sasa hii shughuli bini shughuli. No. Jumla yake kabisa tumesha kufunga magoli 29. Bado goli moja tu afikie kwa jaza la 9. Na makosa mengi yanawagharimu sasa. Wanataka kuendelea na shambuliaji wa timu pinzani wa Ethiopia. Baada ya jezi namba 9. Rehema Mukabo na sasa ambavyo walikwenda. Jibuti yeye Ethiopia pale. Lakini alionekana kuzidiwa. Goli kipa na yeye akatoka. Kipa katoka. Alitakiwa kudive. Na si vinginevyo. Yeye alichofanya alirusha mguu. Haya, papatu papatu, ile anaingia ndani ya box na yeye amewaacha wote. Na pasi kwake aliingiza chinchini kuiguse tu mama. Imo. Wanafungwa goli la 30 hapa Djibouti kwenye michuano hii. Uwiano wa magoli 10 kwa mechi moja. Kwa kufungwa goli hili la 5 jumla ni magoli 30. Ukigawanya kwa tatu kila mechi umefungwa goli 10 na sasa wapo kwa Zanzibar. Dhaifu ambao anaonyeshwa na safu ya ulinzi walikuwa kwa tatu pale lakini amekwenda akawapita. Ikamkuta mchezaji Demise Senafi. Yuko katika nafasi nzuri na alichotakiwa kufanya ni hicho ambacho amekifanya na si vinginevyo. Haya, alifunga goli la kwanza ndo kafunga na la tano. La kwanza alipiga kwa kumbukumbu ya michuano hii kwake. Cheza uzuri sana kisigino kile. Da, ile tamu ile. Alikongota kisigino ile. Bado kaekewa tena wantu maridadi umecheza nayo ile atafanya nini? Ingiza ndani huku. Goli. Goli kipa kaumalizia mwenyewe. Sumeya Abdi. Oho. Umri nayo, ile tatizo la umri. Analia. Alidharau ule mpira ambao ulipigwa. Hakuhakikisha kwamba ile pasi na pita wapi. Moja kwa moja alijua mpira umetoka nje. Umegonga mwamba ukamgonga yeye ukaenda uwanjani kwa ni own goal. Alitakiwa kuhakikisha. Sumeya Abdi akijifunga. Lifungo moja bila wakafungwa mbili bila. Kwa hiyo hapa wanaonyesha uwezo wao. Wanacheza pasi za pale kwa pale. Anajaribu shuti la mbali lile anacheza golikipa anatoa nje. Sumeya Abdi, basi tuwafanyaje? Uwezo wa timu mdogo. Namna ambavyo golikipa amekwenda kucheza. Amecheza kwa sababu kona. Jeza ndefu tena kule kaugusa golikipa kasukumwa ndio. Anajitahidi kuvutika kweli kweli. Kiufundi. Anaonekana bado mdogo sana. Yaani hata kiumia unaona kabisa analia. Angekuwa naelewa na lugha pale akisema anaenda kusemea kwa mama. Lakini pia hata umbo pia linaonesha wazi kwamba bado mdogo na ndio maana inawezekana ndio sababu kubwa ya kocha akimuita mchezaji wake wazungumze jambo. Lakini kumbuke katika kupanga kikosi kocha anatakiwa aangalie uwezo wa mtu na sio umri. Ja baada nyingine mdogo amekaa anataka kupiga picha. Paka mzee kamshtukia, wewe bwana vipi wewe? Unapiga selfie au? Lakini ndio hivyo. Amegundua kuna kamera inamumulika kule. Kama ajifiche asionekane.
dogo na yeye pia iko na mama yake akifuatilia kabumbu, wamefanana wenyewe. Sabuzi Sanedo anaingia akionekana kupasha pasha hivi burudani tu ile, na anakwenda kwenye bench. Jezi nambari saba yule. Namba saba kumbuka aliingia Lerman Ado, aliingia na anatoka hapo hapo, wametoka aliyeingia. Na hapo ni piga Ethiopia, piga ndefu ndani huko. Hey, wiki hii ni wiki nzima kamili, siku zote saba zimetimia, Jumatatu mpaka Jumapili, wakati huu ikiwekwa na kiungo mkabaji wa Ethiopia mwenye jezi nambari mbili Jeneme Worku akifunga goli la saba. Sasa wameamua kujipigia pasco. Ingiza ndani ndefu huku, bado kabumbu liko kwao Ethiopia, lakini kuna mchezaji yupo chini. Hii mara ya pili anadondoka huyu, mara ya pili anadondoka, mwamuzi hajaona pengine. Naam, sasa amemwona. Ya pili aligongana na mtu, aligongana na mchezaji mwenzake. Naam, bila shaka atapata matibabu pale pale kiwanjani Rahma Mustafa. Tatu, na bado hawajamaliza mchezo huu wa tatu, zimesalia takribani dakika sita. Lakini bado kwa mchezo ambao wanaocheza Djibouti, ni dhahiri Ethiopia wanaweza wakaongeza bao lingine tu. Mpira unatulia ukifika kwenye miguu ya wachezaji wa Ethiopia, na ile butua butua inawapa faida zaidi wachezaji wa Ethiopia. Mpigwa ndefu ndani huku, gonga kichwa kile, ka uzuri golikipa wakati wanakamata. Haikuwa pasi ngumu ya kumshinda golikipa, otherwise tungemshangaa. Mashisho chini huku kwa Bogale, merudishwa tena kwa aliyepiga kona, piga ndefu ndani kule, namtoka golikipa. Goli la nane, nani hat-trick, akitokea kwenye bench anapiga hat-trick. Erehima Zerega, hat-trick kwa Erehima Zerega akifunga goli la nane, amefunga goli la tatu. Unaweza kuona namna ambavyo pasco mpira ulipigwa ukamkuta golikipa, tabia yake ile ile ya kutema mipira kama kawaida, akautema na ukamkuta goli la tisa, akamalizia na kuja kwa mpira.